Hata upande MCS, hivo hivo. There is a county known as Kisumu County. Tua Sandro, mutalia. Upande ya governor. Upande ya women rep. Na senator. Okay. Yote mingia kwa chungwa. Kama mnataka baba aongoze akwe president. Can you convert Kisumu County to be Kisumu County? Allah. Baba hata simame huko na apike kura. Awe president wote. What are you saying, man? Sasa naona wale wengine wanaenda kusema oh, nguvu ya ODM inaanza kudidimia pwani. Inaonekana adui na penya anaingia ndani na kadhalika. Mimi nataka niwashukuru tena. Ngojea. Wacha hii ujinga. Wewe uko na serikali? Wewe uko na nini? Okay. Watu wengi walifikiri wewe ni hustler. Wanakuja kupata kumbe akili yako ni dynasty. Sasa mambo imekwisha. Sura yako ni ya hustler lakini akili ni dynasty. What are you saying, man? Sasa ni dynasty baya. Hustler tawala. That's why hakuna minister yako, hakuna mtu dynasty. Kwa sababu mtu wako na pesa kidogo ni 850 billion. Ala, kwani mnafikiri iko mchezo hapa? 850 million ni pesa kidogo. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Ni pesa kidogo. Sasa kisirani ya nini, my friend? Mimi nakuambia, najua mnanitafuta. Mimi naishi kwa nyuma ya mabati. Ala. Anytime unaweza nipata, lakini nataka nikuambia president, na naambia wa Kenya, watu wa Mount Kenya, na waambia hata watu wa Rift Valley, musijichukulia wajinga. That is a very bad culture. We must move out of that. Eti advantage, eti wanalaumu Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Sahi tax inakuja kwenyu. Wewe utataxi samba yako. Utataxi ng'ombe. Hawa mama mboga ambao wanangangaika kutoka asubuhi kwenda Gikomba. Kanjua na watax, wewe pia una watax. Kama mtu ambaye amekuwa na historia ya Nairobi. My friend, naambia watu wa Kagiare, mutawatax kama mumetuua sisi wote. Yeah. Wewe umelewa. Na ndi mimi na bill kwa Kalonzo Musyoka, Martha Karua. Martha Karua unajua alipa Raila kura nane. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Na bado sijui kitu Raila anafanya na Karua. Slap huyo mama toke kando yako. God have mercy upon us. Musikuwa na wasiwasi. Okay. Raila Odinga. Sijui kwa Raila. Na uchunge Karua atakuua Raila. Toa huyo mama hapo. Na kinapenda Kenneth. Mimi siamini Kikuyu. Siamini Kikuyu kabisa. Hakuna wakati wa kulala. Kenya bado iko mapambano. Musikuwa na wasiwasi. Okay. Watu wengi watakufa na stress kwa nyumba. Wale wale ni watu ambaye ukimwalika nyumbani kwako. Ameingia ndani ya nyumbani kwako. Anaongea na wewe namna hii lakini ananongoneza macho kwa bibi yako. Anataka kuchukua bibi yako aende naye. What are you saying, man? Kitu ni tamu. Ni kitu ni tamu. Anakuja lakini haji na madhumuni mazuri. Sisi tunataka kuona kama chama chetu cha ODM imekuwa na nguvu. Ni uongo ya mchana bwana. Toka nje. Mnaka vile unavyojua tuko kwa mseto ya Azimio. Na mkikaa vile mnakaa tena. Toka nje. Shauri yenu mambo itaharibika tena huko mbele. Mimi ningependa kuona kama wanachama wetu wanapendana. Wanawafanya kazi pamoja. Wacheni mambo ya kusengenyana. Gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu. Sio ati yeye sasa amedefect, ameenda kwa serikali hiyo. Musikuwa na wasiwasi. Okay. Serikali na vyama ni tofauti. Tutaweka memba wenu hapo ndani.
If a governor says, I'm going to work with the national government, it does not mean that governor is defecting to Jubilee, to UDA, or to Kenya Kwisha.